Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwaya mnayotazama sasa ni kwaya ya uinjilisti ya unabii, maarufu kwa jina la Unabii Gospel Singers. Kwaya hii imefanya kazi kubwa sana ya kuongoa roho humu nchini na hata katika nchi za nje. Kwaya hii katika shughuli zake na katika ujumbe wake mfupi, wanamuinua na kumtangaza Kristo ambaye ndiye mwokozi wa ulimwengu huu. Kwaya hii inawaalika wote mliokuja hapa siku ya leo kwamba katika ujumbe wao maridhawa sana tujihudhurishe, tualikane na tuje kwake mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kama maandiko yanavyosema kwamba alikuja kwa walio wake lakini walimkataa. Waimbaji hawa utakapoandamana nao hadi mwisho, tutaweza kugundua na kuona kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu. Alikufa ili kuondoa madhaifu yetu, tupate haki ya kuishi katika paradiso ya mbinguni. Basi nawaalikeni wote mliokuja hapa kwamba mada muda bado upo, njooni kwake mwokozi wetu Yesu Kristo. Na wakati tutakapokuwa tumefanya hivi, tutaoshwa, tutaweza kusafishwa, madhaifu yetu yote, mapungufu yote yatakuwa yametoweka. Na ndipo zitakuja nyakati za kuburudishwa. Na waalikeni wote mnaonitazama na wote mnaoshuhudia program hizi kwamba njooni twende kwake mwokozi wetu. Na tuutazame sana mti wa Kalvari ambao kama mtu akiutazama sana ataishi. Bwana ameinua mikono yake akisihi kwa ajili ya watu wote waliokuwa wameanguka katika dhambi, kwamba leo nafasi ipo ya kumrudia muumba wako. Njooni nyote tumrudie muumba wetu ili tupate kuburudishwa, na ndipo zitakapokuja nyakati za furaha katika paradiso mpya. Karibuni sana tupate ujumbe.
Apa
mapambano kama yangu uliyaona lakini ulishindwa. Unipe siri ya ushindi, nipae hata kwa kuwa. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Nifanye, nifanye,
nikuone haja zangu zitimizwe, roho unifishe leo na kujio nami unirehemu wakoma walikujia walikuhudika na waku wakufuliwa kwa mujiza wako ilu kujio na mikundiremu na menyiremu mono nifanye niwe uru nifanye roma na mwini nikurudishe nioshe na mimi na kuja na kutuma ini wewe peke yako na menyiremu mono nifanye
medani kuja kwake kama ndoto hakika atarejea anakuja badilisha mwenendo wako haja kama mfalme ndio Bwana Yusufu la hasha mapito yako yanyooshe uwe msafi hakika maskini wa roho heri watamuona sewewe wamboja Yesu mfalme yekuja ama umedhani kuja kwake kama ndoto hakika atarejea anakuja badilisha mwenendo wako haja kama mfalme Bwana Yusufu la hasha mapito yako yanyooshe uwe msafi hakika maskini wa roho heri watamuona tumaini na vizazi vyote atafunuliwa tuchangamke atakuja tuwe hai yeye tumelala yeye aja aja hakika wia bado mimi nitangoja atakuja Bwana siku moja tuwekwe huru tumaini na vizazi vyote atafunuliwa tuchangamke atakuja tuwe hai tumelala yeye aja aja hakika wia bado mimi nitangoja atakuja Bwana siku moja tuwekwe huru tumaini na vizazi vyote atafunuliwa tuchangamke atakuja tuwe hai tumelala yeye aja aja hakika wia bado mimi nitangoja atakuja Bwana siku moja tuwekwe huru tumaini na vizazi vyote atafunuliwa tuchangamke atakuja tuwe hai tumelala yeye aja aja hakika wia bado mimi nitangoja atakuja Bwana siku moja tuwekwe huru. Angamiza
mji wa dunia siku zinakuja. Kuna basi milio mwisho japo utajuta. Sayari ni itaanza mifo. Mwenyeji wa dunia siku zinakuja. Kuna makimbilio mwisho japo utajuta. Sayari ni itaanza mifo. Mara ngapi nimekukusanya mfano wa kuku na vifaranga. Umenikata siku yote nalite ungeju wa ya pasayo. Ole wako Yerusalemi, watakuja maadumi wako watakuangamiza. Mara ngapi nimekukusanya mfano wa kuku na vifaranga. Umenikata siku yote nalite ungeju wa ya pasayo. Ole wako Yerusalemi, watakuja maadumi wako watakuangamiza. Mara ngapi nimekukusanya mfano wa kuku na vifaranga. Umenikata siku yote nalite ungeju wa ya pasayo. Ole wako Yerusalemi, watakuja maadumi wako watakuangamiza. Ilamba, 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 il
adui umata. Oba kila umara maombi nitina. Mushinge Yesu na vita vikali. Oba kila umara tumani hundua. Ilamara, ma ombi nitina.
Ni mwako ume
Kwa maisha ya raha, huko
mbali kijana katumira malika ishiwa Nimozikaja siku zanja Maisha ya kawamba gumu kijana hana msaada Katafakari tabu ya nini ugenini Nyumbani chakula tele Nitarudi kwa baba yangu tamwomba anisamehe Niwepo nyumbani Nitarudi kwa baba yangu tamwomba anisamehe Niwepo nyumbani Uko nchi ya mbali kijana Katumia malika ishiwa Nipozikaja siku zanja Maisha ya kawama gumu kijana Hana msaada Katafakari tamu ya nini Ugenini nyumbani chakula tele Nitarudi kwa baba yangu tamwomba anisamehe Niwepo nyumbani Nitarudi kwa baba yangu tamwomba anisamehe Niwepo nyumbani Chakula tele
nitarudi kwa baba yangu tamwomba anisamehe niwepo nyumbani. Nitarudi kwa baba yangu tamwomba anisamehe niwepo nyumbani. Nu
utafaidika nini ukipata ulimwengu na kupata hasara kupoteza nafsi yako kutokana na matendo Mungu atatukumu tuwe waaminifu hadi siku ya ukombozi wetu tazama aja upesi utoa ujira wake ashuka na utukufu pamoja na malaika nisikukue furaha nisikue machozi milima ile sindia wewe utakuwa wapi neno la Mungu ni kweli hatarudi duniani tuwe waaminifu hadi siku ya ukombozi wetu neno la Mungu ni kweli hatarudi duniani tuwe waaminifu hadi siku ya ukombozi wetu Ataipata siku itapoa kamoto atakaiokoa nafsi kwa ajili yake huyo ataipata siku hiyo isiyo ya kusemwa tazama anja upesi utoa ujira wake ashuka na utukufu pamoja na malaika nisikukue furaha tena sikukue machozi milima ile sindia wewe utakuwa wapi neno la Mungu ni kweli hatarudi duniani tuwe waaminifu hadi siku ya ukombozi wetu neno la Mungu ni kweli hatarudi duniani tuwe waaminifu hadi siku ya ukombozi wetu. Kimieni, mtoke kwenye mji huo.
te Babloni, enyi mulo wa Mungu. Wala musije kushiriki maovu yake. Hebu mutoke wote Babloni, enyi mulo wa Mungu. Wala musije kushiriki maovu yake. Hebu mutoke wote Babloni, enyi mulo wa Mungu. Wala musije kushiriki maovu yake. Babloni, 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 mtume wa machafuko. Babloni, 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 utawaangamiza wengi. Kimbieni, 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 mtoke kwenye mji huo. Kimbieni, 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 k